On this video ada kuwa show venye Samsung S24 Ultra itakuwa inakaa cause niko sure na wasi wengi wako excited au ada kujua venye itakuwa inakaa hizo specs zake na story zingine zote. Nime make several videos about the S24 Ultra na thanini another one nikiwaelezea tu venye itakuwa more and more ndio wasi wenye wanaidai wakuwe more excited muendelee kuchanga cause obvious price itapanda itakuwa na better processor. So one of the cool thing about the S24 Ultra is that wameonyesha na an actual picture. Kuna mse alipiga picha cause kupata picha ni very easy but pia kuanga imefichwa. It is very easy because hizi simu ile time zinatestiwa ni wase individual huwa napatiwa na ambuwe test hii simu wane venye iku tupatie feedback. Boru usuwayo onyeshana kwa public, usuwayo piga picha na usuwayo poste inwe bata. Kukosangi wale vichwa ngumu wenye watapost ndiyo dunia mzima yone. Na hiyo ilishafanyika kama venye mnacheki hapo hivyo kwa screen itakuwa flat both front and back. Itakuwa inakaa fiti na retain the same design ya S22 Ultra na S23 Ultra. Samsung waliamua kukopi Apple cause si ilichekingi wakina iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, 14 and 15 zime retain the same design ya nyuma ili kuwebu kuidentify ama kurecognize. Hivyo pia ndio ile strategy yenye Samsung waliamua kutumia. Another cool thing about the upcoming Samsung S24 Ultra is that according with some rumors zinasema that wanaweza tumia 144Hz. Itakuwa fiti sana cause ni phone kidogo sana zenye zinatumia 144Hz hapa Kenya ama in the Kenyan market. One of them yenye nimeona ikiuzwa kwa market ni ile Infinix G030 inatumia 144Hz. So S24 Ultra kama that is itakuwa inatumia 144Hz, itakuwa another phone yenye itaingia in the Kenyan market with 144Hz na itakuwa way faster in terms of display animation na hizo stories zingine zote za kucheza game. Na ukiongeza hiyo processor yenyewe cause on the S24 Ultra niliwashu itakuwa inatumia Snapdragon 8 Gen 3. Itakuwa faster, itakuwa na brighter display according na rumors that around 2500 nits but still itakuwa the brightest cause sahi kuna several phones zenye zinachezea 3000 nits. About the battery, inasemekana ita remain the same battery 5000 mAh. Kitu kingine pia, on the charging speed, Samsung pia waliamua kutuangusha, walisema ina remain tu kuwa the same for 45 watts kama tu S22 Ultra, S23 Ultra na guess pia S24 Ultra itakuwa hivyo according na some rumors. Niko sure sio wengi wanadai kuuliza kuhusu hii pillow. Hii ni casing, hizi ma cases zinauzwa na Seez, nilishafanyanga video moja kuhusu shop yake. Ukidai hizi ma pillow cases, si pillow, pillow cases yenye nimeweka hiyo una buy separate. Pillow una buy separate, kia anauza hizi casing zake at 350. Hiyo ni deal iko fiti ya Black November ama bei ya Christmas. Hizi pillowcases ziko different designs za Christmas, juu na itango aje, juu ni Father Christmas ama ni snowman whichever. Ndio hizi. Alafu kuna hii. Sijui ni gazelle ama ni mbuzi ama ni kondoo. Ya imeandikwa Christmas is here. Ndio hizi whichever venye inaitwa. Ziko available unaweza enda kwa shop yake. Tuko the same building but yako fourth floor shop ni BT 32. Utampata hapo hivyo kwa una dema bed sheet. Una daizi ma duvet, una daizi juu nini. Anything kuhusu usingizi sahi mambo ya baridi. Usingizi usikubali ukuwe ati we ni bachelor na uko kwa baridi. Na unaweza buy duvet hapo yako kali hapo. Yenye itakupatia joto kama una mtu wa kukumba usiku. Anyway, make sure me like hii video. Na unifollow ndo usimiss out kwa video zingine. Peace out.